There is a man in this country somewhere, mtoto wa kiume ambaye Mungu anataka kutumia kwa njia ya kukomboa wengine, na kwa mahali, na ndio unaona shetani anatafutana naye. Kwa hivyo kama kanisa tujibidishe, tuone tumeokoa mtoto mvulana. Mutanisaidia? Mutanisaidia? Because we must do something about it. Mtoto amelewa kupindukia, ni bangi, ni miadarati. Ukimwangalia tazaza, hata ukiangalia watoto wetu, ndio hao wamebeba na magunia na maplastic mnawaonaga kwa town, na bado tunanyamaza. Ningewauliza na kusasi and to ask you and persuade you, as a body of Christ, we must do something about the boy child. You must be the voice of the boy child. You must be the protector of the boy child. And when you protect the boy child, you have actually protected the girl child.